akimaliza nataka niende Kakamega kwa tayari mjue ndo Malulu Malava kwa tayari ukuje. Asante sana governor. Asante sana governor. Ambaye uko katika kaunti yako. Mimi kwa jina naitwa Majimbo Kalasinga. Mimi ndio mbunge wa Kapchai. Bunge ambayo papa wa Rochi. Mheshimiwa Rais, wakati unaenda kwa national television na unaongea lugha yenye yako ya nyumbani ya mama, na unaongea kwa Wakenya wote, wewe you only deserve to go home and become a Paramount chief. Jambo la mwisho, Mheshimiwa Msalia uko hapa, Mheshimiwa Moses Wetangula uko hapa, Mheshimiwa Dr. William Ruto ako mbele yenu hapa. Nyinyi wote watatu, Mheshimiwa Dr. Samuel Ruto is a professor in science. Mheshimiwa wewe Msalia Mudavadi, wewe ni mkwichi katika tunataka mshikane vile mmeshikana hivi. Nao Kenya kwanza iko na mbele ambayo tunaamini sisi wote. Kwa sababu nyinyi watatu hamwe unatosha, kila mtu ako na mwili wa kutosha kulala kwa kitanda ya State House. Lakini hatuwezi ruhusu watu watatu mkalala kwa kitanda moja State House. Itakuwa mmoja at a time. Kwa sababu bwana mkilala wote kwa kitanda, you will be mistaken for sex homosexuality. Sisi nataka mchakue ila atakuwa kadi yenu. Sisi wote hapa tumeamua tutasimama na nyinyi, yule ambaye ameamua atalala katika kitanda. Lakini mwisho ni kuuliza kweli, wacha niulize, huyu kijana ya Mululu huyu, aki ya Mungu, Bulangeti mpya mbili, warembo wawili, moja kwa hii mwingine kwa hii, alafu niite huyu kijana ya Mululu niweke kwa kitanda moja huyu Msalia, alafu niite yeye mzee ya kitanda wili niweke kwa kingine, nani anatingiza kitanda kama hajikwaki? Nani anatingiza kitanda? Msalia wamesha, kama mzee hawezi kuwa na nguvu ya kutetemesha kitanda, huyu atakaa sita uza kufanya nini? Kwa sababu nimemaliza, nyinyi wabunge wenzangu hapa, mkipigiwa simu na atwali, mkipigiwa simu, asante kabisa gavana, na nyinyi msiwache gavana yangu huyo boy, mkipata yata nilindia my president Musalia Mudavadi, na Mungu wa amani awabariki. Asante sana, asante.